Huyo dem ugly atavaa mask. Hello, would you rather date someone mwenye ako broke na ako na sura nzuri ama someone mwenye ako na pesa na ako na sura personal? Let's hear what Kenyans will actually choose. Huyo dem ugly atavaa mask. Masani usiku kama ni mchana anavaa mask. Akwe na do no, na amebanja sura. Hiyo pesa ni muhimu manze. Hiyo pesa anaweza nipea nitafute dem mwingine mahali. Tricky manzi, but mi naenda kwa mcute. Cute. You know, mi napenda cute babies. Napona yoni jinsa, hakuna shortcuts, hakuna shortcut. Do utafuto, si pia mi natafuta pesa. Pesa tutatafuta. Very rich, sura chikai. Tuna unaweza fanya plastic surgery bora uko na pesa, lakini bora mfuko. With money, hakuna chenye zifanya, lakini looks, hezi lipa bills, ndo? So ayezi ni kabili kwa a looks ayezi. So lazima akuwe handsome. Pesa. Sura chika, you see must. Unajua mtu akiwa handsome, hawezi jua anatoka wapi. Lakini kama for example ukue ugly, unajua tu huyu anatoka Western, huyu anatoka Nyanza. So na prefer at least handsome, at least nikitembea naye niko very proud. More Radio 88.2 FM. We are in charge.